Yes, shalom shalom watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena siku nyingine tena ambapo tumepata neema ya kuwepo na tumepata neema ya kuiona siku hii ya leo. Ni siku ya kwanza ya mwezi wa sita na tarehe moja na Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa sita mwaka 2026. Mimi ni Fred Jovit, niko hapa na Pastor Bright Nyahende kuweza kuzungumza ni namna gani huduma inaenda na kwenda kuzungumza vitu ambavyo vinakwenda kutokea kwenye huduma. Leo tumekuja na mada nzuri kabisa ambayo tunakwenda kujua historia ya huduma ndani ya nchi ya Tanzania. Amekuwa akitembea kwenye nchi mbalimbali kufanya huduma, amekuwa akitembea kwenye mikoa mbalimbali kufanya huduma, lakini leo tunataka tuone safari yake ya kwenda mwisho wa reli. Wenyewe wanasema ni panaitwa Kigoma. So ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuweza kujua safari ya Kigoma ilikuwaje na ni namna gani iliweza kufanya huduma huko. Kwa story ambazo tunazisikia, ni Kigoma ni sehemu ambayo imetawaliwa na watu wengi ambao ni wale watu ambao wanapaa usiku. Unaweza kuwataja mwenyewe hapo, anaitwa wachawi. So Pastor, shalom shalom. Shalom shalom mtumishi wa Mungu. Na tumaini wewe ni mzima kabisa na Mungu anakutetea. Hakika kama ilivyo desturi, Mungu hajawahi kutudanganya, kwa mwaminifu sana. Yes, ni siku ya kwanza ya mwezi wa sita, kwa maana tarehe moja mwezi wa sita 2026. Nusu ya mwaka tayari tumeshaianza sasa kuelekea miezi sita ambayo imebakia. Kabla tujaanza chochote, hatujaanza kueleza historia yetu ya Kigoma, ningependa utupe neno wala kwa dakika moja au mbili, neno la mwezi huu wa sita, ikiwa ni katikati ya mwaka, tupate jawabu lau neno ambalo litatutia moyo, litatuongoza au litatufariji ndani ya mwezi huu mpaka mwezi wa 12. Tunapokwenda tunaanza katikati ya mwaka, watu wengi wamekuwa na mipango, wamekuwa na malengo. Lakini neno la Mungu ni kitabu cha Isaya ile sura ya 40 kuanzia mstari wa 28 pale. Kuna ujumbe mzuri sana pale, anasema, je, mkusikia au mkufahamu? Vijana watachoka na wazee watazimia, lakini wamngojeo Bwana atawapa nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Kwa sisi tulio watu wa Mungu, sisi tunaongozwa na Mungu, lazima tujifunze kumngojea Bwana na kutamani kuongozwa na Bwana, ili Mungu aweze kutuinua kwa majira na wakati ambao wewe mwenyewe amekusudia. Kwa watu wengi wanakimbia sasa hivi kuona mwisho wa mwaka umefika, katikati ya mwaka umefika, sijafanya jambo hili, sijafanya jambo lile. Lakini sisi tulio na amani tutakuwa katika Kristo Yesu, tunasema tumemtwika yeye fedheha zetu. Kwa tunajua tumepanga mipango sisi kama wanadamu, lakini kama ilivyo Isaya 60:22 kwamba yeye Mungu atayatimiza kwa wakati wake. Yeah. Sawa, na hilo ni neno ambalo limetoka kwa Pastor Bright Nyahende, neno la mwezi. Unaweza kutembea nalo, lakini pia unaweza kuwa umepata kitu hapo kwa maneno hayo. Warau kwa ufupi umepata kitu ambacho tunaweza tukaanza nacho mwezi huu wa sita mpaka mwezi wa 12. Pastor, na tamani sasa tuanze namna ambavyo ulitoka Dar es Salaam. Nadhani ulikuwa Dar es Salaam wakati unaelekea Kigoma. Safari yako Kigoma kwenda kufanya huduma kule. Tumesikia kuna wachawi wengi sana na watumishi wengi ambao wanaenda kule wakiwa hawako vizuri, wanapata matatizo kaza wa kaza. Wewe ilikuwaje ukafika Kigoma na ukafanikiwa kufanya huduma? Actually ni kweli kama unavyosema, kuna watumishi wengi wamekwenda Kigoma wamepata machangamoto na matatizo, lakini mimi nimekwenda na nikafika kwa sababu nilikuwa na Mungu na Roho Mungu yuko na mimi. Kuna msemo mmoja unasema kwamba watumishi wengi wanaotokea kwenye majiji Dar es Salaam, Arusha na majiji mengine katika nchi yetu ya Tanzania hawapendi kwenda maeneo ambayo yanajulikana kuwa ni maeneo yenye uchawi mwingi sana, kama Kigoma, Sumbawanga, wapi kwenye vijiji vya ndani huko ambavyo vinasifika sana kwa uchawi. Hususan Kigoma mtu yote kimwambia anakwambia bwana, Kigoma ni sehemu ambapo uchawi umetawala sana. Panaitwa mwisho wa reli. Kwa na wewe ni mtumishi umetoka Dar es Salaam. Mimi nataka unipe hiyo picha, namna unafika kule na namna umepata hiyo taarifa, ukajua kabisa naelekea mkoa ambao umetawaliwa kwa eneo kubwa na watu ambao wanatumia shiriki. Kwanza labda tu niseme kwamba katika nchi ya Tanzania mkoa ambao naujua kwa wilaya na kata ni mkoa wa Kigoma. Okay. Yaani nina ujasiri wa kusema naijua Kigoma vizuri kuliko Dar es Salaam niliyoishi miaka 20. Kwa sababu Kigoma nimewahi kufika wilaya kwa wilaya
tarafa kwa tarafa. Lakini apart from that, Kigoma nimewahi kuhubiri mpaka sipaja mtu wa Sigunga, ni visiwani kule. Yani kuna watu wenyewe, hii ambao niongelea leo juzi nilikuwa Kasanda. Kwa kuna watu nilikuwa pale Kasanda ambapo mtu mwenyewe hiyo Sigunga hajawahi kuisikia. Lakini mimi nimekuwepo kule na hubiri. Na unapokwenda Kigoma lazima tu uhakikishe kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na umeitwa na Mungu na unamtumainia Mungu, au una ujanja. Okay. Kwa sababu Kigoma kweli ina mambo mengi, na watu wa Kigoma ile asili nadhani walijikita sana katika kuamini nguvu za giza na uweza wa nguvu za giza ambao watu wengi wanaamini na kutumia. Unajua changamoto kubwa tulionayo hii mikoa ambao unasema wewe ni mikoa hatari. Hii mikoa ambayo watu wanaogopa labda kama Tanga, Sumbawanga. Kwa mfano nakumbuka mwaka jana nadhani mimi nilikuwa Sumbawanga, huko Tanga nadhani mpaka kazi nimefanya nikiwa tu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo huko Kigoma penyewe nimekuwepo. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hii mikoa ambayo watu wengi wanaiogopa ni kweli na changamoto na ni kweli inatisha. Lakini unajua ulimwengu wa roho kuna umegawanyika kulingana na eneo ambalo watu wanaishi. Unajua kwa mfano tunaposema hapa sisi Dar es Salaam, wakazi wengi wa Dar es Salaam, tunapofanya huduma kama watumishi wa Mungu, changamoto nyingi tunakutana nayo katika ulimwengu wa roho ni majini na mapepo. Sasa unapokwenda sehemu kanda ya ziwa, usitegemee kukutana na watu wenye majini na mapepo. Unaweza ukahubiri na ukamaliza mtu asilipuke pepo. Kwa sababu wao kule wenyewe mambo ya majini na mapepo hawana. Watu wa kanda ya ziwa wenyewe changamoto yao kubwa ni mizimu. Unaelewa? Ni mizimu na uganga. Ngoja kwanza nimalizie. Sasa watu wa kanda ya ziwa unapokwenda unakuta kule ni mizimu na uganga. Lakini sasa unapokuwa umekwenda kwenye kanda hizi za huku sasa magharibi, kama unapokwenda Boko, unaposema Sumbawanga, unapokwenda sehemu ambayo unasema labda Kigoma, unaposema sehemu hizo Katavi, kule ukifika sasa, kule changamoto kubwa tunakutana nayo ni wachawi na ushirikina. Sasa unaona hivyo vitu viwili kwa mtu wa kawaida ambao sio mtu wa roho anaweza kafikia ni kitu kimoja. Lakini hizo zote zina baba mmoja ambaye anaitwa Lucifer, lakini ni vitengo tofauti kabisa. Okay. Yani sijui nisemeje, yani labda tuseme ni jeshi la wananchi, ni tisi, labda wengine ni magereza, wengine ni polisi. Yes, na hapo nilitaka utupe ufafanuzi kidogo. Kuna kitu ambacho umekizungumza kwa maana ya mizimu, mapepo na majini. Labda kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi na anaweza akajiuliza hapo unamaanisha nini? Kwamba nake pepo, jini na mizimu ni vitu tofauti, na utofauti wake ni nini? Havina uhusiano kabisa. Manake ni vitu ambavyo vina utofauti. Yani uhusiano vilionao asili yao ni Lucifer. Ni ibilisi. Lakini ukiangalia application yake na utendaji katika maisha ya mwanadamu, vitu vyote vile ukiviangalia kiasili vinategemea vina asili ya tamaduni. Kwa mfano sisi huku kwetu huku pwani tuna tamaduni za Kiarabu. Ambazo tamaduni za Kiarabu zinaamini katika ile maisha ya majini ambayo ni spirit, ni roho. Zimetengenezwa kwa wenyewe kama jini. Unajua kabisa ni roho ambayo inakuja inakaa ndani ya mtu na linaishi kama roho na linamtawala kama roho. Ile ni jini tu ambao ndio wanakuta hapa Dar es Salaam au sehemu za coastal, watu wengi tu wanayo. Wengine kuna lugha nyingi ambazo wanaziita, lakini sisi tunaita majini ambayo asili yake ni huku pwani. Yes, sasa mtu anaweza kutofautisha nini vipi, yani ili ni jini, huu ni mzimu, ili ni pepo? Ni rahisi tu, jini si ndio unakuta Maimuna. Yani manake kuna mtu anakutazama hapa na kwa namna umetueleza kwamba umetutajia majini, umetaja mapepo, umetaja na mizimu. Lakini umevitaja kama vitu ambavyo vina utofauti. Kila kimoja kina utofauti. Sasa kuna mtu ambaye anaweza kujiuliza kwamba okay, jini, pepo na jini, pepo na mizimu. Okay, ni vitu tofauti. Naweza kuvitofautisha vipi? Yani kwa maana yake nione hili nijue hili ni pepo, nione hiki nijue hiki ni jini, hiki kiu ni mzimu.
kuona na kutokuona katika vitu tunavyoviongelea huwezi ukaviona kwa macho ya nyama, lakini unaweza ukaona udhihirisho wake. Yani kwa udhihirisho anaweza kutofautisha, unaweza kutofautisha. Kwa mfano huku pwani tunakoishi sisi, tunaposema majini, watu wengi wa maisha ya pwani ndio unakuta mtu anakuambia kwamba labda unamwombea mtu anakuambia kwamba mimi ni Maimuna, mimi ni Makata, mimi ni Subiana, yale ni majini. Hiyo unajua kabisa ni jini. Vitu kama vile huwezi ukavikuta Msoma Utalime, utavikuta huku pwani kwa sababu ya asili ya mila za Kiarabu. Umeelewa eh? Lakini sasa jini na pepo tofauti yao ni level. Jini ni level ambayo iko juu sana kuliko pepo. Yani ni kama kitu ambacho kilitengenezwa. Maana yake jini ni mkubwa wa pepo. Jini ni mkubwa. Tuseme tu ni mkubwa, lakini tunaweza kusema kwamba ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya kuanzia ya 12 pale mstari wa 7 unapoanza kuona vita kule mbinguni, malaika Mikaeli akapigana na malaika zake. Biblia inasema kwamba shetani akatupa chini akakokota therusi ya nyota za mbinguni. Kwa tunasema wale malaika walioasi na Mungu, walioasi kwa Mungu, wakashuka chini na shetani. Wale ndio wamekaa katika level ya majini. Wana level ya juu, wanaofahamu, wana akili, wanaelewa. Sio rahisi kuweza kuwaattack kwa sababu wana maarifa. Vipepo ni hivi ambavyo watu tu wanaweza katengeneza, kaenda kwa mganga huko pwani akakutengenezea kipepo kikamuingia mtu, hata mtu yoyote tunaweza kukiambia toka, kikapiga kelele natoka nakimbia kikaondoka. Kwa vipo kwa mtu wa kawaida huwezi ukajua kama hii ni pepo au hili ni jini, lakini kwa mimi ambaye nimeshughulika na vitu kwa muda mrefu najua kabisa hiyo ni pepo au hiyo ni jini. Okay. Yeah. Yes, na anza sasa kutueleza namna gani ulifika Kigoma na kwanza kufanya huduma. Actually wakati ninakwenda Kigoma sikutokea Kigoma direct kwa sababu nilikuwa nina huduma Singida. Nikatoka Singida nikaenda Arusha, katoka Arusha nikaenda Shinyanga, nikatoka Shinyanga nikaenda Mwanza. Kwa wakati namaliza Mwanza ndo nakwenda Kigoma. Yeah. Na wakati nakwenda Kigoma nilialikwa na watumishi wa Mungu. Na sehemu nilikuwa nimealikwa ili sehemu inaitwa Kasanda. Kwa hiyo wakati nenda Kasanda, technically nilikuwa nimeshafanya ile tunaita spiritual survey. Yani spiritual survey nilishajua kwa sababu unapokuwa Kasanda miaka michache iliyopita ya nyuma kulikuwa kuna kambi kubwa sana pale ya wakimbizi kutoka Burundi. Kwa hiyo kwenye kambi ya wakimbizi kutoka Burundi nilishajua character za watu wale wa pale wana namna gani. Kwa sababu pia nilishafanya huduma sehemu moja inaitwa Katumba. Katumba iko kule Katavi ambapo ulikuwa umepongelea wewe. Kule Katavi Katumba kuna sehemu ambayo serikali iliwachukua watu kutoka Burundi, ikaenda ikawapitisha Katavi, ikawapeleka mpaka Katumba pale, ikawaweka katikati ya poli. Kwa ukienda kule tamaduni za kule na tamaduni za hapa ni kama vile tu zinafanana. Kwa nilivyokwenda pale nilijua kabisa nakwenda kuhudumia watu, lakini tayari nishafanya spiritual survey, nilishajua ni watu wa namna gani. Kama nilivyokuambia changamoto ya mikoa kama ile kule unakwenda kule tunapokuwa tunafanya katika ulimwengu wa roho tunapambana na wale vigagula wenyewe. Nilikwambia kanda ya Ziwa kuna uganga, sio uchawi. Lakini huku kuna uchawi. Ambako sasa huko unakutana na wachawi wenyewe. Yani huko unakutana na wale professional wenyewe sasa. Wanaweza kukujia na kufanya chochote au kukwambia chochote. Akakushughulikia chochote na akamalizana naye. Huko ndo unafika unaambiwa bwana usiku wa leo hautalala. Okay. Huko ndo unafika bwana umejipanga ukahubiri Injili, ukiamka asubuhi jikuta uko uwanjani. Ni kitu gani ambacho kilitokea kikakushangaza sana wakati umefika? Tumefika pale mazingira tu ya pale. Hichi ya kusema umeshafanya survey ya rohoni na kuelewa watu hawa ni watu wa namna gani. Wewe ulipotua tu pale kwenye huo mji, kitu gani ambacho ulikiona au ulipoanza kufanya huduma kilikushangaza na kujua kabisa hapa kuna hali ambayo si ya kawaida? Kasanda nilipopita miaka 5, not miaka 5. Nilipopita miaka 10 iliyopita, kilikuwa ni kimji fulani kidogo hivi. Na kilikuwa ni kimji ambacho tuseme ni kama kiko gizani. Lakini hivi juzi nilipopita, kitu cha kwanza kilichonishangaza ni idadi kubwa ya watu waliojitoa kwa ajili ya Mungu. Okay. Kwa sababu nilifika nikakuta kuna kanisa pale Kasanda, nadhani kanisa la out of FPCT, lakini ni kanisa moja lina watu zaidi ya 1000. Yeah. Kanisa moja lina watu zaidi ya 1000. Na lile kanisa kitu ambacho kimenishangaza kabisa lilianza mwaka 1957.
katika huo mji. Yeah, katika huo mji. Yani ni kamji ambako ukienda hiyo huduma ilianza mwaka 1957. Hapo tunaongelea Kigoma. Yani hiyo huduma imeanzishwa mwaka 1957 na wamishonari walioanzisha hawajaanzisha wa Tanzania, hawajaanzisha wa Afrika, wameanzisha wa Swedish. Na wa Swedish walioanzisha ile huduma hawakuanzia pale Kasanda nilipokuwa mimi, walianzia Kigoma mjini mwaka 1935. Hebu itafute hiyo connection. Mwaka 1935 mtu katoka Sweden, sijajua alipanda meli au alipanda ndege au alipanda basi, akaja Tanzania, akaenda Kigoma kuanzisha huduma. Kwa nilipoona wale watu nikashangaa sana. Lakini wale watu walipofika pale 1935 pale Kigoma wakaanzisha huduma Kigoma mjini. Just imagine, kwa sababu sisi tuliosoma historia 1935 miaka hiyo ilikuwa ni miaka ya manamba, ile ya usafirishaji wa kwenda kulima katani kule Tanga. Lakini bado kuna watu walikwenda wakafanya injili, wakahubiria watu na wakamwamini Mungu na wakaanza huduma. Na wamishonari walioanza huduma mwaka 1957 pale Kasanda walipata changamoto ya kujifunza lugha. Kwa hiyo wakatafuta shule kuanzia mwaka 1953 mpaka mwaka 1956 wanajifunza Kiswahili. Ili waweze kufanya huduma vizuri. Kwa wakaenda kuanza huduma Kasanda. Sasa na walipofika Kasanda, wakati wameanza huduma, walifika wakaanza wakajenga kanisa vizuri, wakajenga chuo vizuri, wakaweka mazingira vizuri. Mwaka 1961 ilipoanza zile sheria za vijiji, ilikuwa ni 60 na kitu nadhani zile sheria za vijiji au 70 na kitu, wakahamishwa. Kwa hiyo wakatolewa pointi moja, wakapeleka pointi nyingine. Lakini wale watu, yale majengo yaliyojengwa mpaka leo yapo yanaishi. Na ndipo hapo ambapo wewe ulifika. Na ndipo hapo ambapo mimi nilifika, nikawa nafanya huduma. Sasa kitu ambacho kilinisababisha nikawa najiuliza swali moja. Kuna mzungu alitoka Sweden akaenda kufanya huduma mwaka 1957 na 35 Kigoma. Kuna mchungaji kama mimi leo niko Dar es Salaam, alafu nasema mimi bwana siwezi kwenda Kigoma bwana, Mungu hajaniita bwana. Unajua yani siwezi kwenda huko kijijini kule bwana, kuna wachawi bwana. Unaelewa? Yani mimi naendaje kwenye wachawi huko bwana? Mimi naendaje huko, hakuna maisha bwana. Unaelewa? Na kuna msemo sasa hivi wanasema watumishi wa Mungu kwamba kuna muda sio wewe unakuwa unapigana na wachawi, ila ni wewe unakuwa umewafuata wachawi. Kwa maana yake unajua wachawi uko pale na unaenda hapo kupigana nao. Sasa ninafuata nini huko sasa? Na unajua, kwa mfano ukiacha hiyo historia, huo ni upande mzuri ambao niliuona pale. Kuna watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kuna watu ambao wanajidhabihu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini unajua, ukienda kwa mkoa kama Kigoma, kwa nini watu wengi wanashambuliwa na shetani wanaanguka? Kwa sababu wale wenzetu washirikina wamewekeza nguvu kubwa sana kwa watoto wadogo. Kwa unapoenda kufanya huduma, watu wanaokuattack sio watu wazima, ni watoto. Kwa wewe unapokuwa na mindset na kwenda kuhudumia watu wazima, alafu ukachukulia poa watoto, ni rahisi sana kukuattack. Yani wana ile level ya juu ya ushirikina ya kuweza kuattack. Yani ni ile level ambayo unaweza kuona hudumu madhabahuni na mtu kakaa mbele yako, unaona miali ya moto inatoka. Yani kuna vitu ambavyo watu wanaviona kwenye movie, lakini zile movie za Kinigeria nyingi huwa zina reflect reality. Kuna movie tulikuwa nayo hapa inaitwa Ensuka. Yani vile tunavyoviona vile. Yani you can take them as a movie, lakini that's the reality. Yani ni mambo ambayo tunakutana nayo sana kwenye ulimwengu wa roho. Yani unaweza kuwa una hudumu kabisa, unaona kabisa mtu anatoa miali kabisa yani. Na anapokushambulia unasikia kabisa kama kuna nguvu zinakuishia, zinatoka. Yani wanakuattack. Kwa hiyo unapokuwa unakwenda mikoa kama ile ya Kigoma na mikoa kama ile ya kule ambayo imeinvest sana kwenye mambo ya ushirikina, ni vizuri sana kutambua kwamba adui wako wa kwanza ni watoto wadogo kabla ya watu wazima.
wanatumia sana watoto kuweza kufanya kazi zao kuliko watu wazima. Kwa mfano, nimekutana na kesi moja, mtoto tunamwombea, alafu anasema mimi nimetumwa na bibi nije kufanya hii kazi hapa. Tunamwambia bibi yako yuko hapa, anasema mimi bibi yangu yuko Tabora, lakini sisi tuko Kigoma. Na wakati mnaomba anakwambia, wakati sasa mnataka kumfanyia deliverance, sasa anakwambia bibi huyu hapo. Anamuona. Bibi huyu hapo. Yeye unamuona. Na ukimfanyia deliverance anakwambia mimi siwezi kuacha, maana nikiacha nitauliwa. Na huyo ni mtoto. Lakini yuko trained, yuko very professional, anaweza akafanya kitu chochote kile katika level ile spirit, katika level ya ulimwengu wa roho. Kwa sisi watumishi wengi huwa tunawashauri, kama Mungu amekuita na unajua mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yako, huna sababu ya kuhofia unapokwenda kufanya huduma. Unachopaswa kujua tu kwamba mimi na roho Mungu, ninakwenda Kigoma, shetani yupo, lakini mimi naye nina Mungu. Kwa kama shetani ana nguvu kuliko Mungu, basi Mungu wangu atashindwa. Lakini kama mimi nina nguvu kuliko shetani, basi Mungu wangu atashinda. Kwa tunakwenda pale kwa sababu ya neema na mamlaka aliyoweka Mungu ndani yetu. Yes, na hicho ni kitu kizuri ambacho umekielezea hapo, kwa maana uligundua kwamba kule watoto ndio wanatumika sana kwenye kuwataki watumishi wa Mungu ambao wanafika pale. Ni namna gani ambavyo wewe ulipogundua, ni namna gani wewe ukaona njia ipi itakuwa salama zaidi kwako na kufanikisha huduma ile ambayo umepanga kufanya? Kwanza baada ya kugundua tu kwamba watoto ndo wanatumika sana kwenye kuniataki, kuzuia neno la Bwana, si ndivyo? Wewe ulipogundua tu, kitu gani ambacho uliamua kufanya ili iwe salama kwako na kufanikisha kusudi la Mungu ambalo limekufanya ufike pale? Mimi napoenda popote kwenye huduma, naenda kuhudumia roho. Siendi kuhudumia mwili, kwa sababu nakwenda kuhudumia roho. Roho haina ukubwa na udogo. Roho inaweza kuoperate katika level ile ile yote katika ulimwengu wa roho. Kwa chochote nachokiona nashughulika nacho katika roho. Kwa namna ambavyo ninahudumu kwa watoto kwa maana ya neno, nitahudumu kwa watu wazima kwa maana ile ile, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kushinda nguvu za giza na kazi zake. Kwa sababu hiyo sasa, napokutana na mtoto, napokutana na mtu mzima, napokutana na yoyote, ile spiritual sense, ile connection ya spirit na Mungu inabakia pale pale. Sina ile sababu sema kwamba huyu ni mtoto anaweza ni mtoto nimchukulie poa. Mimi ile keenness kwa maana ya spiritual keenness, awe ni mtoto awe ni mtu mzima, inabaki pale pale. Yes, na tumalizia hapa kutokana na muda wetu ambao unakimbia kweli kweli. Umekaa takriban kwa siku kadhaa hizo ambazo ulikuwa Kigoma. Character ya watu pale ambao walikupokea, na mimi nilikupokea vizuri. Lakini mazingira pale, na mimi ulitembea sehemu moja kwenda sehemu nyingine tofauti. Ni kitu gani ambacho ulikutana nacho mtaani kia kufanya uone hii ni sehemu ya tofauti, japo kanisa limenipokea vizuri, lakini huko kuna tofauti au kuna character fulani ambayo sijakutana nayo sehemu nyingine? Kiukweli sisi Wabantu sehemu nyingi tunafanana. Yaani kwa mazingira ya pale nilipofika Kasanda, labda tu kilichonishangaza ni udogo wa kijiji na wingi wa kiu ya watu kumtafuta Mungu. Na kitu ambacho kilinifurahisha kidogo pale, hakuna Waislamu. Kwenye hilo eneo lote kulikuwa hakuna Waislamu. Hakuna, yani ndio kidogo sasa wanaanza kuja. Si unajua nikienda mimi kama mchungaji, si unajua ploti yangu kuna watu wanaenda, sio kwamba ni ubaguzi, lakini mimi najua Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu ende kwa Baba isipokuwa mimi. Kwa nilipofika pale nikakuta hakuna Waislamu, nikakuta wengi ni Wakristo, na wengine ni waganga, na wengine ni wachawi, na wengine ni wapagani. Nikasema basi hapa ni pazuri pa kukaa kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa ile neema ya kukutana kwamba wengi ni Wakristo, hakuna hata mchawi mmoja ambaye alikufuata akakutisha kidogo au kapata taarifa?
Sasa unajua sisi changamoto ni kwamba kuna level ambayo tumefika vitu kama hivi. Unajua kuna kitu ambacho unaweza ukakiongea kwenye media kama hivi kwa watu kikawa ni kitu cha ajabu sana. Unaelewa? Lakini kwa sisi vitu tunakutana navyo kila mara. Uwezi ukaenda sehemu kama Kigoma ukafanya huduma afu ukashuka madhabahu usipate kitisho. Wezi. Ni mambo ambayo yanatokea yani ile kuambiwa kwamba kesho amki. Kitu ya kawaida. Kwamba umelala usiku kusikia watu wanapiga bati huko sijui wanaruka huko juu. Ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea. Baada ya kusikia mtu anakuambia kesho kuamki, wewe ulifanya nini? Sasa mimi nilishapita level ya kutishwa na waganga na wachawi. Yani kuna okay, rohoni ni sawa, lakini kuna ile tunasema kibinadamu. Kuna kitu fulani kinakuja kutafakari lile neno kwa ni hali ya kawaida, lakini unajua kiroho ni jambo ambalo halitawezekana. Lakini kwa kawaida tuko hali ya kibinadamu. Wewe unajisikiaje? Unajua sisi kimsingi tunaishi kwa imani. Na imani tunapotamka kwa imani, mimi mara nyingi mtakiambia wana kesho amki, naambia najua utaamka wewe. Lakini kiukweli pia japokuwa una imani pia ndio unasubiri kesho ifike. Unavuta picha usiku ule usiku unakuaje? Kwa sababu unajua japokuwa unaamini itafika, lakini pia hujajua itafikaje. Kwa hiyo na wewe pia lazima ujiandae. Lazima ujiandae kwamba haitafika kesho sawa. Kama ni mchawi, atakuja kama upepo, atakuja kuruka dirishani, atatuma watu waniue. Kwa hiyo kuna namna fulani na wewe unakuwa una imani rohoni, lakini kimwili pia unakaa standby lote za kutokea. Bwana, huyu ni Pastor Brett Nyahende, nilikuwa naye hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ameeleza vizuri kabisa na kufafanua vizuri safari yake ya Kigoma, namna ambavyo ilikuwa na hiyo sehemu ambayo alifika ni sehemu ambayo ina Wakristo wote, yani ni sehemu imetaliwa na Wakristo kabisa. Kwa hiyo ilimpa urahisi wa kufanya huduma hapo, lakini pia kujua karakta ya watu hapo namna gani afanye huduma hapo. Mimi ni Fred Jovit, nikukumbusha tu ya kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwenye page hii. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Pasta, kama una chochote cha mwisho cha kumalizia kwa ajili ya watu ambao wanakutazama muda huu? Mimi nachoweza kuambia watu wanaonitazama wakati huu, dunia tunayoishi, napenda kusema lugha moja, sio salama kama wanapofikiri. Yani kuna watu wengi wanachukulia dunia ni sehemu salama sana, ni sehemu ya kufurahia sana. Lakini wanampenda Petro, anasema kwamba mnapoishi hapa duniani, nendeni kwa hekima, mkiishi kama wageni, mkijua nyinyi ni wapitaji. Hii dunia nyuma ya pazia na mambo mengi sana. Yale unayoona mwilini yasikudanganye ukaamini uko salama sana. Jifunze kumtafuta Mungu na kumtegemea Mungu ili akusaidie kufanikisha na unayofanya kwa ajili ya utukufu wake. Hilo ndio neno la Pastor Brett Nyahende ambalo amemaliza nasi siku ya leo. Nikwambie tu mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Mungu akubariki. Amen.